akaona sanduku laenda kuanguka, sanduku takatifu la Mungu. Akanyosha mkono ili alishike, akidhani kwamba ni jambo la busara. Akasahau utakatifu wa sanduku lile. Waliishi na sanduku lile kwao kwa muda, huenda uza alisahau. Akaliona kama sanduku la kawaida. Vitu vya Bwana ni vitu vitakatifu, usije ukazoea ukadhani ni vitu vya kawaida tu. Uza alipogusa lile sanduku akafaa pale pale. Mazoea kwa vitu vitakatifu yafanya tusahau kwamba vitu hivi vimewekwa wakfu na Mungu yuko pale. Mazoea kwa vitu vya Mungu ndiyo tabia yetu. Mazoea mabaya ndugu yatufanya tumsahau Mungu. Kila siku tunazembea kufanya kazi ya Bwana. Mazoea mabaya yaleta vitu Mungu ameweka, kamwe atuzifuati. Tumezoea kuwa wa Kristo tu, atatuna mdi ya kimungu. Mwili wetu hekalu la Mungu, tunaharibu bila kujali. Tunajua kuna neema, ndiyo maana twafanya mzaha. Sabato tunatumia vibaya, zaka na sadaka tumesahau. Ndoa zetu tumechafua, hatuna haja na amri za Mungu. Haya tunafanya kwa sababu tumezoea vibaya neema. Mazoea mabaya yaleta kifo. Mazoea kwa vitu vitakatifu yafanya tusahau kwamba vitu hivi vimewekwa wakfu na Mungu yuko pale. Mazoea kwa vitu vya Mungu ndiyo tabia yetu. Mazoea mabaya ndugu yatufanya tumsahau Mungu. Kila siku tunazembea kufanya kazi ya Bwana. Mazoea mabaya yaleta tusahau kwamba vitu hivi vimewekwa wakfu na Mungu yuko pale. Mazoea kwa vitu vya Mungu ndiyo tabia yetu.